كتنجله هاي كتنجله هاي بيجانا هاي بيجانا هاي بابا ما هاي بابا ما هاي اي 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 imechukua muda imechukua muda leo tuliamua tutembeleo pande wa Kajiado hello tulialikwa kabla ya kanisa kule chini tukasema tukirudi tusalimu watu wa Kitengela na kushukuru nyinyi kusimama imara na sisi baada ya wizi ya kura mbali fanyika mwaka jana wana Azimio oye Azimio oye muko imara Mkuu Gangari Mkuu Gangari yale yaliyofanyika yalifanyika lakini wakenya wengi kila mahali nimetembea wakenya wote wamesimama imara walitutendea sisi vitendo ya wizi lakini maisha yataendelea Tukawambia, tunataka ifanyike ukaguzi. Ukaguzi. Sio? Kile kwanza mwambia kwamba hali ya maisha imeenda juu sana. Bei imepanda sana. Bei ya unga. Bei ya unga. Bei ya